mambo ya msitu. Unajua hii msitu ni ya raia. Si nyinyi ndio mwenye kuchunga msitu? Si nyinyi mnachunga? Si msitu mmechunga miaka yote? Iko waziri alikuja hapo akafunga. Uwezi chukua hata matawi ya kupika. Matawi inaoza. Sijui watu wengine akili ilienda wapi. Pale msituni kulikuwa na shamba system. Wananchi wanapewa, wanalima mahindi, wanapalilia miti, miti ikiwa kubwa wanaondoka. Mimi nasema hii serikali ni yenu. Tumetoa order wananchi wapewe nafasi walime msitu. Ndio tuongeze chakula kwa Kenya hii. Sasa iko haja gani kukataza watu kulima mahindi alafu tunaenda kutoa mahindi ngambo? Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Kwa hivyo tutatoa ratiba ambaye tutalima kwa msitu bila kuharibu miti, si ndio? Na uzuri ya miti, uzuri ya miti na Mwenyezi Mungu alipanga. Ikishakuwa kubwa hata kuna mtu anakuambia uondoke? Kuna mtu anakuambia uondoke? Wewe mwenyewe unaondoka kivyako, kwa sababu ikishafika ile kiwango hakuna mahindi naweza kuwa tena. Kwa hivyo hiyo shamba system itarudi. So mngoja kidogo tu tuweke waziri wa environment ambaye ako na akili, anajua nini anafanya. Sio ndio?